moja. Tamara satule na me. Lakini diferansi ni nini? Kwa nini imani ya watu haiende mbele? Aliko itambu kanyokani mese ni iye mpavu tuma kwizi ya kutateli mbele. Diferansi ni nini? Itambu kanyokani. Diferansi si unene. Itambu kanyokani unene. Tofauti si urefu. Itambu kanyokani unene. Tofauti si lugha. Itambu kanyokani. Tofauti si shule. Itambu kanyokani sama shule. Tofauti si kabila. Itambu kanyokani sama. Tofauti si feza. Itambu kanyokani sama kuta. Lakini tofauti ni moja tu. Itambu kanyokani unene kusa. Ni kile unachagua kuwa. Nuko ichuwa hisemo. Ukitambua kuwa mkubwa. Nuhitama kuwa mkuru. Utakuwa mkubwa. Uzoba mkuru. Ukitambua kuwa mdogo. Utakuwa mdogo. Nuhitama kuwa mtu. Ukitambua kuwa zaifu. Nuhitama kuwa mkuru. Utakuwa zaifu. Za mkete genge. Ukitambua kuwa mkristo zaifu. Nuhitama kuwa zaifu. Kristo mkete genge. Ukitambua kuwa na imani. Nuhitama kuwa gira ingumu. Utakuwa na imani. Za giri mungu vise. Ukitambua kutumikia Mungu. Nuhitama kuwa kutumikia Mungu. Nuhitama kwa kitu gani? Aba Kristo tutamkanye kuzia kuzia ngero kwa mapenzi kukurukundo mapenzi kukurukundo na volonté ugushaka cette volonté qui va te faire ce que tu dois devenir ugushaka ni bwo uzakugira icyo uzaba si ndi na fara foi ni ugushaka kugira kwizera vous aurez la foi vous aurez la kwizera naamini ya kwamba ndabizera yuko jaribu hili litashinda. Iki kigeregezo zakinesha. Unaamini ya kwamba jaribu hili. Dizera yuko iki kigeregezo. Haliwezi kukugusha. Kizatinda. Na kweli halitakugusha. Izukuri kizatinda. Lakini ukiwa na imani bofu. Aliko nungira itegeke mpuzi. Kasema ya kwamba hii magonjwa yataniua. Kwamba hii ndwara yaje izanicha. Itakuwa. Izakucha koko. Oh, ukisema hapa mimi nina gonjwa sitaenda kwa kanisa. Nuhuwa tujoe na arwa sita kusenga. Utaendelea kugonjwa huko nyumbani. Ndwara mitambuza huko. Kona nimepata jaribu hii. Kona kere kese. Inanizuia kutumikia. Kutumikia. Kusema. Lakini naishimu. Mama fasha. Neshi. Katika jina na Yesu. Prisoner guys. Na. Tandashi hiyo. Itoki kere kese. Utaishimu. Uzaki neshi. Hiyo ni diferansi ya Mkristo. Ikyo ni ya tanka nilu haka tu. Na mungine. Nuhu wa huwese. Nuhu yangu ya. Chute mufani nye. Biblia yasema ya kwamba. Biblia yasema ya kwamba. Biblia kama wewe ni mzaifu. Vous êtes faible. Vous êtes faible. Vous êtes faible. Si vous décidez de ne pas entendre la parole, nous vous ne pas entendre. Vous allez vous faire. Quand vous avez un peu de temps, vous allez vous faire. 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 Vous allez vous Seba tamba kigera kazi kuri wewe. No. Tibishoboka. Ni uzaifu wangu sasa. Ni mtekengeza. Mimi nitaribiwa. Wa garageshwe. Hali mimi nianguke. Akufa. Na niseme Bwana nimeanguka. Seba garageshwe kwa maana niamuse. Akufa mtaba kwa maana zao. Bwana niamuse. Maana zao. Shamia Bwana niamuse. Zao na maana. Atakurusha. Ukiri maana mzao. Ukiri maana kupungufu. Ukiri maana mtakatifu. Kasema najua. Ndamu ni angundabilis. Sasa unajua
unajua hiyo hiyo ni jaribu. Yaani chochote kigeregeso. Hayo hiyo ni jaribu. Chochote kigeregeso. Jaribu kabisa. Chochote kigeregeso kwa mwana wa jambia kuniwe dhati. Kusundi, kusundi, nilie. Ati, chochote kigeregeso chokungira inyaka kutawanyi na kumangoenda. Kama nilisema nilie. Hiyo muda mundire. Ningelia. Nali kurira. Professor, can you buy this channel? Lakini wana magumu katika imani.
bafite ibyo bigeragezo mu kwizera kwa sababu gani kubereke kwa sababu wanapima imani na siyansa waliyoifunza kichwani kubera yuko washaka kuvanga ibya siyansa bize n'ibyo kwizera wanapenda kujua le pourquoi des choses bagashaka kumenya impamvu itera ibintu kwa nini hii sababu bagashaka kumenya impamvu hii itera kwa nini huyu anakuwa mzaifu hii impamvu itera umunyatege kwa nini huyu hatoe kwa nini impamvu kuna kutada kanga kwa nini huyu aende kanisani hii impamvu kuna kutada kwa kanisa kwa nini nuhi impamvu hautapata kitu tuzomba ni kisuizo jibu tu ni hili kisuizo ni hiki kile uta deside kuwa icho wamashishi kuwa nicho utakuwa nicho zawa Yobu ameandika amesema Yobu yala nitaravuga ngo oh Bwana umenijaribu yala usengo na mimi ninaonekana nimeshindwa timana naragakani narasizwe kwa sababu nilipenda kusema nawe kubera yuko nashatse kugwana nawe lakini nimeshindwa ariko narasizwe nimejikuta chini nisanze hasi Bwana uniinue Bwana zahura uniinue Bwana zahura nitoshe chini Bwana zahura unikamishe Bwana zahura Bwana amesikia ombi la Yobu na imana iramuva Yobu alikuwa amejaribiwa sana yali yaragerageje cyane Yobu unayefahamu yaragerageje gusumba abantu bose lakini akaambia ariko abwira imana ngo sitaki Mungu kubera yuko Yobu yaregaga imana lakini alirudia akaambia Bwana alirudia akaambia Bwana akaambia imana ngo abwira ngo Bwana nilipima napi inaonekana nimeshindwa nizagaye kuna shitizwe lakini Bwana chini ya udongo mahali nilipo ariko Bwana hapo kukutakanisha hiyo uniinue zamura uniinue zamura uniinue zamura jioni ya leo mugoro wa Mungu hakika Bwana umejaribiwa bila Bwana ndo wala geregeza hakika imani umejaribiwa kuweza kwa wala geregeza labda ukijaribiwa pia Ambia Bwana. Girimana ngo. Ambia Bwana. Girimana. Bwana nimeshindwa. Bwana nana nana. Nimejaribiwa. Naragerageje. Nimeshindwa.